wengine wanafanya nini? Sasa walio baki wadogo wenye wako nyuma, nikakuwa na monitor kwamba sikia walikuwa wanafanyisha sisi wenyewe kufanya reki. Unaona hii sehemu between hii Wera Rubiha and Lake George, kuna gap hapo. Unajua sasa kuna national park ya Ruwezo ya DRC na hii ya kwetu Queen Elizabeth na zinakamatana. So wanafanyisha hii opportunity ya kuja kwa national park, wanafika pale karibu na Kayanja, karibu na Lake Victoria, hapo margin kidogo ni wanavuka, wanapita chini ya Rusisi hapo, wana cross Nyamgasani, wanaingia kwa park. Sasa hapo ndio namna waliingia. So ni